ukisema sasa uanze kukompea Azam na Simba, ukitoa eneo labda nadhani eneo la miundombinu, maeneo mengine mengi sana wanaweza kawa wanafanana ama Simba yuko juu yao. Nenda eneo lingine, chukua Azam na Yanga. Toa miundombinu kwa Azam na kiwanja, toa miundombinu kwa Azam kidogo na advanced technology kwenye eneo la kuweka kutrain, lakini nenda ingia kwenye kikosi cha Yanga leo. Toa mchezaji, yani ingia kwenye kikosi cha Yanga kile, afu nenda kwenye kikosi cha Azam. Toa mchezaji kwenye kikosi cha Azam, mweke kwenye kikosi cha Yanga. Afu niambie unapata wachezaji wangapi wa Azam ambao wanaingia kwenye kikosi cha Yanga? Wengi. Kwa Mogado. Tuanze kutoa. Yaani hilo nimekuja. Tuanze kutoa. Nimekujibu haraka. Tuanze kutoa. Unajua kipindi muda wote ngoja. Tuanze kutoa. Sikia Brown, mimi nakwambia. Mimi nakutajia majina. Yes. Hawa wachezaji nao kutajia. Wanaanza sio wanacheza tu. Wanaanza first 11 ya Simba au Yanga. Mimi nakutajia. Twende. Idris Amoa. Namba ngapi? Daniel Amoa. Namba ngapi? Yule si yule beki wakati sio? Anachukua namba ya nani Yanga? Anachukua namba ya nani Yanga? Yoyote yule. Yaani kwa kipi ambacho Amoa anacho anamtoa Mamnyeto? Kwa ubora gani ambao Daniel Amoa? Amesema Simba na Yanga. Kwa hiyo unanipa Amoa, unanipa Mamnyeto, unanipa Inonga. Yes, unaondoka na nani? Nichague. Uza wawili baki na mmoja. Ngoja nikwambie. Tunaongea facts, ndio? Yes. Amoa Mamnyeto. Yes. Alafu Inonga. Inonga baba. Unaondoka na nani? Ndio. Eh. Naanza na Inonga baba. Kwa sababu labda nitahitaji ball playing center back, ndio? Lakini nibakiwa na nani? Na Daniel Amoa na Bakari Nondo. Nitategemea michio pia nahitaji kitu gani kingine kwa sababu gani? Ngoja nikwambie. Yaani Daniel Amoa, ngoja Daniel Amoa. Tumsikie. Mimi namsikiliza. Daniel Amoa na Bakari Nondo hawajapishana. Yaani ni watu ambao mmoja akiwepo mmoja akiwa bench. Kocha uko very comfortable. Sasa unajua hii tuweke yani, sawa kwa sababu Mogada amesemaje kwamba ukichukua wachezaji wa Azam wanachukua namba moja kwa moja kwenye hivi vikosi. Sasa tuchukue wale namba 4 na namba 5 wa Yanga ambako mara nyingi anacheza Mamnyeto na Jovu sio? Au Ibrahim sio? Au Ibrabaka. Sasa kule kwa Simba Shemalon na Inonga kwa sasa. Kwa hiyo wewe Shemalon unamwacha. Shemalon nimemwacha. Wewe ukimweka atakuwa ni wewe yani Shemalon nimemweka huko. Sio kwamba juu yupo. Yaani ukiweka na hawa Shemalon yuko daraja la juu sana. Ndio maana nimemweka pembeni. Sawa. Ila mchukue Inonga. Yes. Mchukue Bakari Nondo alafu mchukue Daniel Amoa. Moyo wangu serious. Ano kwa sababu gani? Hebu yeah, yani huko serious kabisa. Bakari Nondo anakuofa kitu gani ambacho Amoa hawezi kukupa? Na mrespect sana Bakari Nondo. Moja kati ya ma center afu nakubali lakini hawajapishana sana na Daniel Amoa. Sawa. Huyo yani, sio kama ile ni mbingu na ardhi. No, ni mtu ambaye akiwepo Bakari Nondo it's okay. Akicheza Daniel Amoa it's okay. Okay. Yani huyo wa kwanza, huyo wa kwanza. Huyo wa kwanza. Twende mwingine. Hapo nikija kwa mwingine katikati na Sospita Bajana. Ehe. Si ndio? Yes. Yani kama Mdhamiru anacheza kwa nini Sospita Bajana acheze? Anachukua katika kosi chako. Ana kwa hiyo Yanga Dar es Salaam Yanga Africans Halid Aucho akiwa hayupo ile dimba linavyokuwa la kawaida. Kwa hiyo kama nani? Kama Shua Boy anacheza kwa nini Bajana ashindwe kucheza? Panga kikosi kwanza cha Yanga. Unajua nishajua shida ilipo. Kikosi cha Yanga kwenye midfield unamweka nani na nani? Inategemea kocha sio kapanga. Ah wewe sasa. Achana na kocha na nani? Eh. Kikosi cha Yanga. Mimi na Halid Aucho. Uhalisia. Usitake kujipendelea. No, Halid Aucho hawezi kumwacha. Halid Aucho. Unaona? Yes. Yaani Halid Aucho hawezi kumwacha. Yes. Alafu tunaendelea hapo hapo. Mchezaji gani wa Azam anachukua namba ya Aucho? Hakuna, sio Azam peke yake, hakuna mchezaji Tanzania nzima. Twende midfielder yani, nyingine. Twende midfielder mwingine. Tunaweka sawa. It's not yani sio kwamba Azam peke yake, hakuna kiungo yoyote anaweza kuchukua namba ya Khalid Aucho hapa kwa Tanzania. Twende kiungo mwingine. Kwa Khalid Aucho tumwache kama alivyo. Yes. Si ndio? Nimekuja kusemea sehemu ambayo namba anaocheza Sospita Bajana, ni namba ambayo unaweza kumuona anacheza Mudathiri, ni namba ambayo unaweza kumuona anacheza Mzamiru, ni namba ambayo unaweza kumuona anacheza labda siku babukaji wa kipango, si ndio? Kwa katika hawa watatu, Bajana anaingia katikati yao na anaweza kugombana nao namba na akapata. Haya Sospita mwingine. Si ndio? Unaidi Nado. Achukua namba nani? Hebu nitajie una winga gani mzawa? Labda Idi Kipagwile, lakini okay ukimtrade Kipagwile, una winga gani mwingine mzawa wa Kitanzania ambaye anakuofa kitu ambacho? Sio mzawa, Idi Nado anachukua namba nani Yanga? Mtajie winga za Yanga. Jeziru Kapeli Morocco. Ehe. Anaweza kacheza yule Mzambia. Musonda. Na, Musonda Kenneth. Anaweza pia kacheza. Okay. Hata Pakome. Pakome Zozoa. Anaweza pia kacheza na Msao Zule. It's okay. Huko sifike skudu. Huko sifike. Yes. Mara nyingi tunaona anapangoga nani? Nani huo? Jeziru Kapeli Morocco, si ndio? Ukiangalia uchezaji wa Morocco, alafu ukija kumwangrade Nado, unapata wachezaji wawili tofauti. Yes. Japokuwa wote ni mawinga. Naam. Lakini kitu kimoja ambacho Idinado kamzidi Morocco, Idinado ni very modernic. Yaani Idinado ni wale mawinga wa kisasa. Idinado naye mzungumza kwenye kikosi
cha Azam tu Idinado na mzungumza game ya ngapi hajacheza bro hajacheza kuna mambo mengi yani kibongobo moja kwambie kuna mpira mnaozungumzia afu kuna mpira wetu Tanzania hapa yes. Tuelewane mimi naongelea performance ya mchezaji ambaye anaweza akakupa ukiangalia yes Baleke nani no Moses Firi achezi ndani ya klabu ya Simba mara kwa mara no. Lakini haimaanishi kwamba Moses Firi ni mchezaji mbaya kabisa si ndio yes. Kwa hiyo yani hiyo tu hiyo ni topic nyingine lakini ukija kwa Idi Selemani Idi Nado kwa anachukua namba ya Morocco unanekea kwa ngoja kwanza mimi nataka nikupe kitu afu nakwambia na fact jinsi ilivyo Morocco ni winga mzuri lakini tunasema ni ule winga zile ana ile mentality ya kizamani bado yani mpaka amalize uwanja apige cross anaga udhubutu wa kuingia ndani Morocco kashajua yeye sio mzuri kwenye 1v1 yani akutane na beki mmoja mzaji mmoja mbele ya feta no lakini Idinado hivyo vitu anaviweza ana vitu vingi sana mguuni kwake kwa hiyo Idinado anaweza akakofa akamaliza uwanja katia cross anaweza akakofa akakata inside anaweza akakofa vitu vingi lakini kota ikiwa anatokea wapi akiwa anatokea kama winga pembeni ndio maana nakwambia ni Idinado pia katika hiyo nafasi unaweza ukampanga unaweza ukamtumia haimaanishi kwamba ukiwa Simba na Yanga basi kila siku utakuwa unaanza wewe kila game unaanza sawa sawa he mchezaji mwingine Faisal Salum Faitoto Abdalla achukua namba nani bro Sasa so, kuuliza Faitoto anachukua namba nani? Yeah, lazima niulize kwa sababu unapo Yeah, eh twende kwa sababu lazima okay, niulize. Yeah, amesema Azam ina wachezaji ambao wakienda yeah, Simba yako na ujue upo eneo na hapo ujue upo eneo la midfield. Tunaizungumzia Young Africans. Umemtaja Bajana. Simba na Yanga ni Bajana nimemtaja. Nikakwambia na, na watu ambao anagombania nao namba. Yes. Faisal anagombania na nani namba? Faisal. Faisal alivyokuwa Yanga alicheza namba ngapi? Tukumbushane. Sasa hivi. Yeah, currently. Role ile ile alikuwa Yanga. Yaani hayuko sana defensively. Kwa sababu pale una kina Kaminko, una kina Bajana. Yes. Yeah, kwa hiyo Fei hayuko sana defensively. Tunamwona na operate kama 8 sometimes kama 10. Si ndio? Kwa ukija kuangalia katika klabu labda tuseme kwa mfano Simba, una kina Saido, una kina Chama, watu ambao huwezi kuwatumia sana katika games nyingi. Kutokana na pia pumzi umri wao Saido tunajua ni mtu ambaye hawezi kukupa ile intensity kwa dakika 90. Kwa hiyo ukiwa na mtu kama Faisal ni mawili anaweza kaanza anaweza kawa kama backup yako pia. Kwa hiyo unaonyesha Faisal pia anaingia katika kosti ya Simba. Lakini ukija katika kosti ya Yanga pia una mtu kama nani? Una okay sasa hivi kuna Max anacheza sana free roll lakini muda mwingi ana operate mbele. Una mtu pia kama una Stefan Aziziki, una mtu kama Pacome. Tulikuwa tunaona Faisal alivyokuwa Yanga alikuwa anaanza na Azizi alikuwa anakaa bench lakini kwa Aziziki huyu ya moto hapa itategemea pia na utashi wa kocha anahitaji nini. Na okay. Yaani hapa pia yani kwa Yanga kwa sasa hivi okay. Leo itategemea kwa sababu ya muda. Edgar nipe hii ruhusa kwa sababu ya muda tumwambie Mo atengeneze kikosi cha combination. Ngoja. Okay, mimi nakutajia tu na mtu kama Akaminko. Subiri sasa. Anaingia katika vikosi vyote. Kwa sababu topic ilikuwa ni kwamba wachezaji wa Azam wanaingia moja kwa moja kwenye vikosi vya Simba na Yanga. Au umesikia Edgar ngoja. Ngoja bro samani. Tracisha. Mimi nataja tu jina. Wewe ukiwa na mashaka. Subiri. Na mimi nakupa hii task. Okay. Chukua kikosi cha Azam, chukua kikosi cha Yanga, tengeneza first 11. Nitengeneze? First 11. Sasa katika first 11 moja nikwambie. Wewe kama kocha. Mimi kama kocha. Eh. That's hiyo first 11 itakuwa ni ngumu kutengeneza kwa sababu gani? Hapa tunatengeneza kwa sababu, reality. No, hapa we speak about reality, not fantasy. Unajua unasemaje? Kwa sababu unasema kuna wachezaji wengi wa Azam ambao wana deserve na wanaweza yeah. Kuchukua namba moja kwenye moja. Vikosi vya Simba na Yanga. Na hiyo imekuwa kikosi cha Azam na hiyo chukua kikosi cha Yanga tengeneza first 11. Nadhani na hiyo yeah, kwa sababu kama unavyosema Idinado utamweka winga. It's okay, utamtoa Morocco. Haya. Alakaraka. Auto anaanza jigui diara. Ehe. Moja. Kwa upande wa Yanga hiyo. Hiyo mchanganyiko Yanga na Azam. Ah, okay, menekabizi timu sawa. Yes. Objective. Yes. Twende. Golini ndaanza na DR. Yes. Without question. Si ndio? Yeah. 3-2 ni vile vile tunatembea nao. Ehe. Yao Lomalisa. Yao Lomalisa Mutamba. Lakini 4-5 nitaweka Dickson Jobu, nitaweka na Daniel Amoa. Haya 4-1 hiyo. Twende. Si ndio? Lakini nikija pale katikati 6 inategemea mimi nitafumba macho naondoka na Kaminko, si ndio? Nachukua Kaminko, kimalizana na Kaminko, nasogea mbele tena pale na mweka Khalid ya ucho. Na nani? Tulia bro, usinipangie. Viungo wangu wawili tu. Mimi na City na viungo wawili. Yaani natia Kaminko na tena Khalid ya ucho. Shimoni. Aya kali yako Shimoni. Alafu juu yao nitamweka Feso. Sofia Pemba. Faitoto. Hapo katikati viungo wangu watatu washatibia. Yes. Si ndio? Winga moja nampa jiza nani eti Morocco we Idinado yani winga moja typically nampa Idinado winga nyingine lakini winga nyingine mimi naenda na Skudu yani hii game juzi niloangalia kuna kitu ambacho nimekiona kwa Skudu mimi binafsi kimenivutia striker atasimama nani mwingine unajua katika upande wa striker na hapo
Hapana, tutaenda tofauti. Hiki kikosi naomba ukipeleke kikalete mjadala mtandaoni. No, hiki kikosi ninaomba ukipeleke. Mpaka hapo ashafika ngapi? Mabeki tayari, mabeki tayari, Faisal akamiko na Nado. Ah no, yana sema kwa kikosi 4 kwa 5. 4 kwa 5. Wachezaji 9. Yaani Azam ametoka wangapi? Azam ametoka 4. Yanga ametoka 6. Ah no, nyuma mabeki 4. Katikati nimeweka viungo wawili, juu yao nimeweka kiungo mmoja. Eh, wachezaji 7. Na kipa 8. 8. Kwa hiyo bado wachezaji wangapi? Wawili. Okay. Mm. Winga nimesema anatembea na nani? Na Idinado. Na Idi. Alafu winga moja anaenda na Skudu. Na Skudu makudubia. Kwa hapo mabaki nafasi ngapi? Ambao anakaa mwamba wa Gadumu. Stefan Aziziki. Kwa hiyo ni Faisal. Hapo ameingia Faisal, ameingia Idinado, ameingia Kamiko. Ameingia Daniel Amoa. Wanne, si ndio? Hiyo ni first katika, katika wachezaji 11 wameingia wachezaji wanne ambao tunakaa hapa tuna discuss kwamba Azam ana uwezo mkubwa wa kubeba ubingwa. Ya wa kucompete na watu ambao ukienda ukikompare vikosi unakuta Azam anaingiza watu wanne mpaka watano kwenye kikosi. Ni kwamba umesema kikosi, hujasema timu. Wewe umesema kikosi cha kwanza. Ya kwa sababu na wewe umezungumzia kwamba timu sio kikosi, watu wajue timu sio kikosi. Mogado, nadhani hii tuelewane. Hapa point ya Brown ilikuwa ni kwamba wale ni wachezaji ya, kwa sababu tunapomtaja Azam tunataja kama moja kati ya club ambayo ina best player. Wengi, kwa sababu gani? Lakini tukisema sasa tuchukue hao best player tuwashindanishe nao ambao tunaamini kwamba ama tunaona kwamba anafanya vizuri, bado tunagundua kwamba Azam wana wao best player ambao tunadhani wanao. Uwezi kupanga watu kwa sababu gani? Ukija kuangalia sema ambao sasa hivi Azam ni matajiri sana. Eneo la kiungo. Una Kaminko, una Bajana, una Fei, una Bangala. Una viungo ngapi? Wanne. Ambao hata Azam mwenyewe hawezi kuwatumia wote kwenye mechi moja. Sijui umeelewa? Au viungo wanne Azam mwenyewe hawezi kuwatumia wote katika mechi moja. Kwa hiyo lazima kuna wengine. Hapo nimekutajia, sijamtaja Bangala kwenye hicho kikosi. Hujamtaja Kamiko, sijamtaja. Hujamtaja Nzengeli. Hujamtaja Max Nzengeli. Max tumwache wa Yanga. Huyo Max tumwache. Na mimi nakutajia wa timu nyingine ambao hujawataja. Kwa Bangala kuna mtu kama Yanga. Tunaenda Simba. Tunaenda Simba. Una Chama katikati. It's okay. Una Kanuti. Una Mzamiru. Una Boma. Kanuti na Mzamiru replacement zao naweza nikazipata Azam. Na Bajana na Kaminko. Wanaweza kunipa kitu ambacho ananipa Kanuti na Mzamiru. Uende ikawa sio kwa ule ubora wa Kanuti na Mzamiru, lakini kuna kitu ambacho kwa mfano labda mimi ni kocha. Kanakoshi mo labda Kanuti na Mzamiru hawapo. Nikipanga Sospita Bajana na James Kaminko niko free pia, yani sina wasiwasi. Unaona sasa mo kitu ambacho anakifanya ni kwamba anasema Azam ana kikosi kikubwa, lakini kama umegundua toka tumeanza kumsikiliza kuna baadhi ya majina machache ambayo anataja kwenye kikosi cha Azam. Labda akataa yeye mwenyewe. Kuna James Kaminko, kuna Sospita Bajana na Fei. Faisal Salum na Amoa. Na Idinado na Amoa. Majina matano. Kwenye kikosi kizima cha Azam ndio hayo tu ambayo anakuwa anayataja wa muda wote. Kwa hiyo unaweza kugundua kwamba kwenye kikosi chenye zaidi ya wachezaji 23 kuna wachezaji watano tu ndio ambao wanaonekana wanampa pumzi. Ya wanaonyesha kiwango kizuri ndani ya Azam. Kwa kumbe yawezekana Azam hawawezi wakabeba ubingwa. Kwa kumbe yawezekana Azam ina kikosi kizuri, lakini haina wachezaji wengi ambao wanaweza akatoa performance ya hali ya juu.